Ja, den siste turen tok jeg Norway. Det til Lango de Morten, I Norwegian på Nairobi. Og jeg tog med fika her bak på support Oliver. Her Oliver Solberg. Vi half Norwegian, half Swedish. Da Petter, I Norwegian. Baba Jake sitter og har det kvar på av Kåla Kvasa Fara eller Lyakanigi. Og hva med Kåki? Fortilia Safari Rally kwa miaka ngapi? Ah, so Petter Solberg alikuwa wakati huu, anakuja kutoka kijiji yangu, pale Norway. Ndio. Lakini tumengoja sasa miaka 19 sasa. Sasa tuambie pengine umefurahishwa na vile event hii imekuwa organized na ungetaka watu wajue nini kuhusu hii mchezo hapa Kenya? Ah, ni nzuri sana. Hii ambao ninalia sasa Oliver Solberg alikuwa na shida na gari. Lakini kwa kuingia hapa ni vizuri. Hali ya hewa ni vizuri. Ah, si baya. Na maneno ya corona umeona wamezingatia? Ah, lakini tuna mask ndio. Tuna mask na tunaangalia, tunakaa hapa juu, hakuna shida ya corona. Ndio. Sawa.